Mimi Amos Mwijonge najua hata niwe na pesa nyingi kiasi gani matatizo yangu hayawezi kuisha na nadhani hiyo ndo kanuni kuu ya maisha na ndio maana huwa sina tamaa na najua kuwa kila unapotatua tatizo moja kwenye maisha tayari unakuwa umetengeneza tatizo jingine. Najua kwamba maisha ni muunganiko wa matatizo kuanzia siku unapozaliwa mpaka siku unapoingia kaburini. Kila mtu humu duniani ana matatizo yake ya kumtosha. Ukiwa bachelor ni tatizo, ukioa au ukiolewa ni tatizo, ukiishi bila watoto ni tatizo, ukipata watoto umetengeneza tatizo pia. Mfiadini ana matatizo, mtenda maovu ana matatizo, maskini ana matatizo, tajiri ana matatizo, mzungu ana matatizo, mwafrika ana matatizo, mfanyakazi ana matatizo, bosi ana matatizo pia. Maisha ni aina fulani ya mahangaiko ambapo maskini wanahangaikia umaskini wao na matajiri wanahangaikia utajiri wao. Unachopaswa kujua ni kwamba waliokuleta duniani walijitengenezea tatizo wao wenyewe na walikutengenezea tatizo wewe mwenyewe kwa sababu maisha ni tatizo, maisha ni kipengele. Matatizo yako usipoyasababisha wewe mwenyewe utasababishiwa. Kimsingi tatizo moja linapotatuliwa, tatizo jingine linakuwa limeibuliwa. Unapotembea kwa miguu unaweza ukaitamani baisikeli ya anaitamani pikipiki ya mwenye pikipiki anaitamani gari la mwenye gari ambaye anatamani kumiliki helikopta. Maisha ni safari na sio mashindano. Ukishindana utakuwa na tamaa ambayo mwisho wake ni mauti. Ukiwa na tamaa matatizo yatakuwa haraka. Ndio maana wahenga wakasema tamaa mbele mauti nyuma. Siku zote unapoenda kumuomba mtu ushauri kuhusu matatizo yako ujue hata yeye ana matatizo yake. Tofauti yenu tu ni kwamba wewe umeamua kuyaweka ya kwako hadharani wakati yeye ya kwake ameamua kuyafanya siri. Maisha kipengele, niamini mimi. Mara nyingi mtu anapokuomba ushauri huwa tayari anakuwa na majibu yake. Anachokihitaji kutoka kwako huwa ni faraja tu na sio lazima solution. Kimsingi anachokihitaji kutoka kwako ni kuyapitisha majibu yake. Anyway, acha turudi kwenye hoja ya msingi. Sasa kama maisha ni kipengele namna hiyo, tunafanyaje? Moja, ili uwe na furaha kwenye maisha, swala sio kuyakimbia matatizo kwa sababu hilo haliwezekani. Swala ni kuchagua matatizo gani uyatatue na matatizo yapi usiyatatue. Na kwenye huko kuchagua kwako na kushauri, chagua matatizo ambayo utafurahia kuyatatua. Vinginevyo bonyeza ignore button. Jambo la pili, unapaswa kujua kwamba huwezi kuwa na furaha kama utachunguza sana vitu vinavyosababisha furaha. Huwezi kuishi kama ukichunguza sana maana ya maisha. Huwezi kudumu kwenye ndoa yako ikiwa utamchunguza sana mwenza wako. Huwezi kudumu kwenye dini yako ikiwa utawachunguza sana viongozi wako wa kidini. Narudia tena, jifunze kubonyeza ignore button. Jambo la tatu, acha tamaa. Mafanikio au maarufu haviwezi kukufanya kuwa mtu bora au usiye na matatizo. Na usitafute kuwa mtu bora ili upate umaarufu au mafanikio. Amani ya ndani ya moyo, uhuru na furaha ni muhimu kuliko kitu chochote kile duniani. Heri kenda shika kuliko kumi nenda rudi, walisema Waswahili. Nne, matatizo yanapokuja kwenye maisha yako usiwe mdhaifu, yakabili. Usiwe mwepesi kukimbilia kwa watu wakusaidie kwa sababu hata wao wana matatizo yao kama nilivyokuambia. Na kabla hujapiga goti kumomba Mwenyezi Mungu, hakikisha umejitahidi mpaka tone lako la mwisho kutatua matatizo yako. Mungu yuko bize kuliko unavyoweza kufikiria. Mwisho, maisha ni kipengele na hayana mapumziko. Usikaze sana. Wazungu wanasema, "Don't take life too serious because you won't get out of it alive." Maisha kipengele.